asubuhi na jioni, in less than 2 weeks, kabla hii paketi moja iishe, ng'ombe wako atakuwa ameshika mimba. Kwa sababu umelipia kile kitu ambacho anakilipa. Lakini tutakuongezea maziwa kati ya na hii ya nyama tulisema hizi kwa duka ni tu kanyama. Ile kwa mola plus adding half ile ya kujenga nguvu ya mwili. Hii ya mola kwa sababu kwa kilo 2 na tu sisi hapa leo na tuko na hivyo. Lakini nataka ni aweze kutumia nutrients ambazo zinafaa. Inabidi utengeneze kitu kinaitwa silage. Kinaitwa nini? Ng'ombe wako anafaa kukula silage. Iko na energy. Lakini imefungwa na hii kitu ambacho kimefanya hii yazi kwa nguvu. Ni kitu ambacho kinafunga nutrients. Kina lock energy, kina lock minerals, kina lock stress elements ambazo zinapatikana kwa hii yazi. Ndani ya tumbo ya ng'ombe imejaa kitu kinaitwa minerals. Ukiona ile maji maji ya green yanapatikana katika tumbo ya ng'ombe yote, ukiingiza kidole. Mimi kwa jina naitwa Frango Mchele. Mimi natoka Imanyinya sub location. Tongoi location. Na ukulima yetu ya ng'ombe ni mzuri sana, lakini hatuwezi kupata faida kwa ajili tunahitaji tuwe na ng'ombe ile inatoka maziwa mengi. Na tunatanganywa na wale watu wa AI. Unamuita, anachukua pesa yako na unampatia na anakuwekea mbegu ambao ng'ombe hata haiwezi kuzaa. Alafu hiyo hiyo maneno inatufanya sasa hatuwezi kuendelea. Na ingekuwa serikali inaona sisi kama wakulima, kama example kama mimi, iniletee mtu ule anaweza fanya mimi nikimuita anipe mbegu ile ambapo mimi da itanipatia faida, izaliwe vizuri na iniletee maziwa. Na maneno mengine, na pia serikali itusaidie namna ya kulisha hizo ng'ombe, yani kwa kuletea sisi mbegu za kupanda na kule ng'ombe ikue inakula na tuletee maziwa ya kutosha. Na hao maafisa ambao wanawaletea mbegu ambao huwa haishiki, huwa wanawaambia haishiki kwa nini? Sasa hao ukimwambia, ukimuuliza kwa nini hii ng'ombe haishiki, anasema hii ng'ombe inakulanga vibaya, tena inatakiwa pengine wewe unapelekanga kwa ng'ombe nyingine, na ni urongo. Sasa wanasema hii ng'ombe ifanywe isafishwe. Sasa akisafisha tena kirudi tena ni same thing. Sasa huwezi kuelewa. Na wanalipisha pesa ngapi? Wanalipisha kuanzia shilingi 1500 to 2500. Na wakati ambapo haijashika, ukirudia mara ya pili ana kufanyia bure ama? Hakuna kitu atafanya bure. Akija lazima tu upatie pesa. Anakuambia hii mbeko tunanunuanga. Sasa hii mbeko unataka tukupatie bure, tutatoa wapi pesa? Sasa hiyo tuko na changamoto sana. Tunataka wachunguzwe, kwa maana wananunua mbegu ya urongo, wanatuletea sisi kuharibu ng'ombe zetu. Jina langu ninaitwa Crosby Luvayo Kola. Mimi ni mkulima wa hapa Luanda sub county, na niko na vile ninaweza kusema serikali yetu itusaidie ya kwamba ili tuweze kunufaika katika kilimo ya maziwa. Kitu cha kwanza kabisa ningependa niombe serikali ifikishe hali ya transport katika area zetu. Maana wakulima tunasumbuka kusafirisha maziwa kutoka mahali tunaishi mpaka mahali pa kuuzia. Kitu cha pili ambacho nimeona ni cha muhimu sana, serikali iweze kutuletea bidhaa ambazo ni mbegu ambayo ya kupanda ili tuweze kupata chakula mzuri, diet mzuri ya ng'ombe zetu. Maana kitu ya tatu pia ningependa niombe serikali yetu iweze kusaidia kupata vifaa ambavyo ni vya kubeba maziwa na kupima maziwa ili tuweze kunufaika kama wakulima.
Maana maziwa yetu mara nyingi haikui sawa, inaharibika kwa sababu ya kukosa vifaa kama kula, kama vifaa ya kupima maziwa kama iko sawa. Hapo ndio ningependa serikali tukumbushe ili tuweze kuendelea. Jina ni Naman Andicho Dera. Mimi ni mkulima wa dairy. Mimi nataka serikali kusaidie wafundize wakulima upande huu zaidi mambo ya kulima ya dairy. Alafu waendelee nayo kwa bidii. Kwa maana mafundisho ndio wamelaka. Ile kuja hapo. Asante. Kwa majina naitwa Henry Ambwere, mwanzilishi wa kampuni moja ambayo inaitwa Mola Plus, ambao tunasaidia wakulima wafugaji na walimaji kuzalisha mali kutokana na ukulima na mifugo. Katika Rwanda na Vihiga, hii Vihiga County, wakulima wengi ambao wanafanya juhudi za kuzalisha mali kupitia ukulima ufugaji na ukulima ulimaji, challenge yao kubwa kabisa ambayo wako nayo ni kukosa maarifa ya kujua jinsi ya kuzalisha mali kupitia mifugo. Kutajirika kutokana na mifugo ni kitu ambacho mtu lazima aelewe anaingia katika sekta gani na atazalishaje mali. Watu wengi wanachukulia tu kwamba wanaweza kutengeneza mali kutokana na ukulima, labda kwa kuzalisha maziwa. Lakini wanasahau kwamba ng'ombe ni factory ambayo inafaa kuzalisha maziwa, izalishe ndama, izalishe nyama, izalishe ukuaji na pia izalishe mbolea, ambavyo vyote vikiweka pamoja vinamsaidia mkulima kuzalisha mali na kuweza kujimudu kupitia ukulima na ulimaji. Jambo lingine ni kwamba unakuta wakulima wako katika biashara za kuzalisha mali kupitia ukulima, lakini hajui ni nini malighafi ya kuzalisha maziwa. Kwa yani ni nini kina, what are the raw materials? Yani akitaka azalishe maziwa anahitaji nini? Akitaka azalishe growth anataka anafaa alishe nini? Akitaka growth ama nyama, lazima ng'ombe wake ambao ni factory ya kutengeneza maziwa, factory ya kutengeneza nyama, factory ya kutengeneza growth, factory ya kutengeneza mbolea, iwekewe raw material gani ama malighafi gani. Wengi tunateseka kama watu waliozaliwa katika sehemu hii ya Kenya kwa sababu elimu ni nadra, na hatupati elimu na mafunzo ya kuweza kutukimu ama kutuwezesha tuweze kufanya kazi hii kama biashara. Nimekuja sehemu hii na nikaalikwa hapa kuja kufundisha wakulima wa cooperative ndo changa hapa, ili waweze kujua itabidi wafanye nini ndio waweze kuzalisha mali. Now, mkulima inafaa aelewe kwanza ako katika biashara, na hii biashara ataimudu tu kupitia kwa mifugo, na ajue kwamba atahitaji raw material gani. Anafaa ajue, kwa mfano, ndio ng'ombe akupe maziwa, ndio ng'ombe akue na apate ile haja ya kutaka ndume, ndio ng'ombe aweze kukua na aongeze uzani kwa kilo moja, zaidi ya kilo moja kila siku, ama ndio ng'ombe aweze kumachua haraka aweze kuwa nyama ya kulish ya kuuzwa kwa butchery apate zaidi ya shilingi 1100 kutokana na ndumu aliyezaliwa katika boma lake kuanzia tarehe 1 Januari mpaka by December, au ameiuza apate zaidi ya shilingi 1100. Inabidi ajue kwamba ng'ombe anahitaji a lot of energy, anahitaji nguvu, anahitaji a lot of protein, anahitaji minerals, anahitaji trace elements, anahitaji vitamins, anahitaji maji, anahitaji fiber, na anahitaji kusaidia ng'ombe kusiaga hizo vitu zote ambazo ameweka pamoja, ndipo apee ng'ombe yake kulingana na viwango vinavyofaa, ndipo aweze kupata ile faida. Utakuwa umeilisha, lakini umeilisha nini? Kwa sababu ng'ombe hana haja na lishe. Ng'ombe ana haja na vile virutubishi ambavyo vinapatikana kwa ile lishe ambayo umempea. Kwa mfano, kama ng'ombe unataka akue, tumesema kwamba 70% ya chakula chake lazima kiwe ni energy, 30% lazima kiwe ni protein. Alafu minerals ni lazima. Uwezi sema kwamba utampea madini ama usimpee. Lazima apate calcium ya kutosha, lazima apate phosphorus ya kutosha, lazima apate trace elements ya kutosha, lazima apate vitamins ya kutosha, lazima apate maji ya kutosha, lazima apate fiber ya kutosha, lazima apate rest ya kutosha. Ng'ombe anafaa arrest kama zaidi ya masaa 16 kila siku.
na atumie labda masaa kiasi tu kukula ndio alale chini acheue, kwa sababu yeye hutengeneza growth ama maziwa ama meat wakati amelala chini anacheua. Ya ndio ng'ombe aweze ukimpea gunia tatu ya chakula, hujampea chakula kwa sababu hiyo gunia tatu haina balance ya kutosha. Lazima ibalanziwe na the right nutrients ndio iweze kukufaidi, kwa sababu haifai tu ashibe. Tena ikiwa ni nyazi tu gunia tatu, tuseme hiyo gunia tatu ni kilo 100, hiyo nyazi ikiwa kilo 100 ikiwa 100 na ni nyazi fresh ambayo haijatoka maji, unakuta kwamba ni kama umepea ng'ombe 88 liters ya maji na labda tu nyazi kidogo ambayo itakuwa na nutrients, na hizo nutrients zinaweza kukosa kuwa na balance inayofaa. Dry matter kulingana na uzito wa ng'ombe anaweza kukula anything from 20 to 30 or 35 kilos of dry matter, ambayo ni nyazi na ambayo imekaushwa, imetolewa maji, ambayo ni nyazi. Na hapa juu ya hayo ndio sasa aweze kukunywa maji kama maji. Lakini ikiwa imechanganyikana, ng'ombe atadanganyika kwamba ameshiba, lakini ameshiba maji badala ya kushiba chakula. Na hiyo kwa majina naitwa mchungaji Julius Omulombe ya Kenga, nikiwa mwenyekiti wa chama cha Bunyore Livestock Cooperative Society, ambaye ni chama ya ushirika ya kuleta wakulima wa kukuza ng'ombe za maziwa. Tunashukuru kwamba hii chama tulipata kwamba tunapoweka maziwa yetu tunapata kwamba tuna kiasi chache ama kipungufu sana cha maziwa. Hiyo ikafanya tuite wakulima wetu pamoja ili tufanye ile mpangilio ya kuwafunza jinsi ya kufanya mapato yao ya maziwa yawe mapato ambayo ya kuwafaidi. Na tulimtafuta mchanganuzi ambaye anajua njia ya kukuza ng'ombe, na ametufunza kwamba sisi shida yetu ni kwamba tunapopata ndama atukuzi ndama kwa njia ambayo inastahili. Na tulipochunguza kwamba kiasi ambacho tunapata ya maziwa ni ya chini, tulichunguza tukapata kwamba watu wa pali kama Murang'a na Nyeri na kaunti zingine kwamba hao wanapata kwa ng'ombe moja lita kama 50. Na tulipochunguza tukapata kwamba hata wakipata lita kama 20 na ama 25 mkulima anakuwa na wasiwasi. Lakini sisi tunapata vikombe vitatu ama vikombe vitano. Mtu akipata vitano tunaona ng'ombe yake imefanya vizuri sana. Lakini hiyo ni chini sana. Ndiposa tukakuja tukakusanyika akasema tufane tujue ni kisa na maana ya kupata maziwa machache ni nini? Ni nini tunavyofanya, mkulima anafanya ili afanye akue na maziwa mengi. Na leo tumejifunza njia ambayo ni nzuri, desturi mpya za kufanya ukuzaji wa ng'ombe uwe wa manufaa. Wakulima wetu wa Vihiga sana sana Emuhaya na Luanda wakiwa na maziwa mengi, mapato yao yatakuwa mapato mazuri, na hiyo ukulima itakuwa manufaa na itatoa umasikini, kwa sababu Vihiga ni kaunti ambayo imekadiriwa kwamba ni umasikini. Na njia moja ambayo tunaweza toa masikini haraka ni kwa kuwa na ukulima ambao ni kulima biashara ambao utaleta manufaa katika jamii yetu.